Karibu katika chaneli hii. Leo katika video yetu tutaenda kukuonesha jinsi ya kuweka ulinzi kwenye simu yako. Unapokuwa umeweka chaji, utakichomoa uweze kujua aliyechomoa na iweze kupiga alarm. Uta download app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa Full Battery and Safety and Safety Alarm, ambayo ndio hii hapa, ambayo ndio hii hapa, inapatikana Google hapa, inapatikana Play Store. Utakuja hapa, uta install hapa. Ukisha install hapa, itafunguka hivi. Utabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open, itafunguka hivi. Utabonyeza okay. Utakuja huku. Utapajua hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa, utakuja hapa setting. Utabonyeza setting. Ukishabonyeza hapa, utakuja hapa, utapiga tiki hapa. Hapo utapiga tiki. Hapo utaweka password. Utaweka pin. Utabonyeza next. Utaweka pin hiyo hiyo tena. Utabonyeza next. Kisha utabonyeza okay. Okay. Kisha utakuja hapa box hili, piga tiki na hilo, utapiga tiki na hilo, utapiga tiki mpaka hapo. Nitaenda kukuonesha, nitajaribu, nitaweka chaja, kisha nikuoneshe nitakavyopiga alarm. Nitachomeka chaja hapa. Itachomoa kisha nikuoneshe inavyopiga alarm. Mpaka hapo nadhani nimeona, nimeweza kuchomoa chaja na imeweza kupiga alarm. Unaweza kufanya hivyo ili mtu asiweze kuichukua simu yako, akiichukua aweze kujua. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asante.